Wanapanga kunikamata na kunitia ndani. Mtazamaji, hayo si maneno yangu, ni maneno ambayo ameweza kuyaandika Babu Owino muda mchache uliopita, akiweza kuwataarifu wa Kenya ya kuwa hivi karibuni ataweza kukamatwa na kutiwa ndani kwa sababu hii nzito. Mbunge wa Embakasi Mashariki Babu Owino amejitokeza kuvunja ukimya kuhusu kile kinachomgoja katika siku za usoni. Mbunge huyo ambaye anajulikana kuwa mfuasi mkuu wa Raila Odinga alisema kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Twitter Jumamosi jioni kwamba baadhi ya watu wanapanga kumpeleka mahakamani kwa kutunga baadhi ya uhalifu dhidi yake. Babu Owino alisema kuwa yuko tayari kwa ajili yao na angependa waongeze kesi zaidi kwenye kila walicho nacho. Aliwataka kumuongezea mauaji ya Msando, kupigwa risasi kwa mtoto Pendo na uhalifu dhidi ya binadamu, kwani haogopi chochote. Kwa njia ya dhihaka, mbunge huyo alisema kuwa ni jambo jema kila wakati kuwa mteja wa mahakama. Nikinukuu maneno rasmi, mipango ya kukamata na kurekebisha mashtaka ya uongo dhidi yangu inakuja hivi karibuni. Tafadhali usisahau kuongeza mauaji ya Msando, mauaji ya mtoto Pendo na mauaji ya mashahidi wa ICC. Pia ninajitolea kubeba uhalifu wa ICC dhidi ya ubinadamu. Daima ni furaha kuwa mtu mteja wa mahakama, Babu Owino alisema. Hata hivyo, kama unavyotazama kwenye screen yako, nikiweza kurejelea maneno rasmi kwa lugha ya Kiingereza aliyoweza kuyanukuu Babu Owino: plans to arrest and fix trumped up charges against me is coming soon, please don't forget to add Msando's murder, baby Pendo's murder and ICC witnesses murder, I also offer to carry ICC's crimes against humanity. It's always a pleasure to be a client of the judiciary. Hayo ni maneno ambayo aliweza kuyanukuu Babu Owino muda mchache uliopita. Hata hivyo, nikimalizia mpenzi mtazamaji wa Simulizi Media, je, unadhani watu wanaodaiwa wanaweza kufanikiwa kumtunga au kumpandikiza Babu Owino na kumpeleka mahakamani? Ningependa kukuacha uweze kushiriki maoni au mawazo yako katika sehemu ya maoni hapo chini ya video. Hata hivyo, usisahau subscribe na kulike video hii.